ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa khaliluhu أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وتسليماته عليه أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منا وإياكم من النار إخوة الإسلام والإيمان أحباب رسول الله أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته نجوزانجو Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawaomba idha hadatha ayu taksirin fi muhadharati hadhihi, ikiwa mtaona taksiri yoyote, mapungufu yoyote katika muhadhara wangu huu, muniwie radhi, kwa sababu nahisi kidogo kama nina kifua. Maudhui ya muhadhara niliyowachagulia usiku huu wa leo ndani ya maahadi hii tukufu, miongoni mwa maahid za Kiislamu zilizo maarufu Afrika Mashariki, maahad iliyokongwe kabisa, qalu ata'rifuna al-fata qulna na'am wa hal yakhfa al-qamar. Maahad ya Kisauni inafahamika na Waislamu wote, si Afrika tu, hata duniani kote, kwa kuwa tumo ndani ya maahad, ndani ya msikiti uliopo ndani ya maahad, Masjidul Aqsa. Nimeona niishi na nyinyi na aya moja katika suratul Mujadala, aya nambari 11, sinfani minan nasi yarfa'uhumullahu darajat, watu wawili katika watu Allah ameahidi kuwanyanyua daraja.
aya iliyo maarufu kabisa tutachukua katikati ya aya. Mwanzo wa aya imeanza ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila nshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتِ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ الله أَمِئَهِدِي كُوَنْيَنْيُوَ دَرَاجَ وَاتُ وَأَيْنَ مْبِيلِ كَتِكَ سِيسِي وَكْوَنْزَ كَبِّسَ أَهْلُ الْإِيمَانِ وَاتُ وَإِمَانِ وَلْيُؤَمِينِ أما كندي لابيلي والذين أوتوا العلم درجات وليو بيوا علمه الله أمي أهيدي كوان ينوى وليو أميني كتك سيسي نوالي وليو بيوا علمه أمي أهيدي كوان ينوى كوان ينوى درجة بعد يا درجة. سنعيش مع الإيمان والعلم, tutaishi na imani na ilmu. Fama huwa al-iman, nini maana ya imani ndugu yangu? Al-imanu inda ahli sunna wal jamaa tasdiqun bil jinan wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarihi wal arkan. Imani kwa mujibu wa aqida ya ahli sunna wal jamaa, العقيدة الصحيحة السليمة إن شاء الله. إن فهمك إيماني كعبارة زلزو معروف نزلزو نيبسي كفهمك نتصديق بالجنان كصديكيش نكصديكي ميوني ونطق باللسان نكتمك أليميني وعمل بالجوارح والأركان. نا إيماني كليتا كوا فيتندو. هي عندي تعريف بسيط يا إيماني كوا موجب وأهل السنة والجماعة. وعند أهل السنة والجماعة الإيمان يزيد وينقص. إيماني هزيد نوزانغو نا هبونغوا. نكون أدلة كثيرة من الكتاب والسنة دليل نينجتو داني قرآن تكوفو داني سنة زمتوم محمد صلى الله عليه وسلم زنزو أنيشا يكوى إيماني هزيدي نهو بنقوة. ولذلك كتك أبيتي أليوم زوري نأليوم معروفو كتك كتابو في علماء وأهل السنة والجماعة خاصة كتابه في عقيدة توحيد ونسيما الإيمان يزيد بطاعة الرحمن وينقص بطاعة الشيطان. إيمان نغزانغو هزيدك وطاعة يا الله نهبنغوة وطاعة يا شيطاني. كتك أبيتي مجينة ونسيما يزيد بطاعة الرحمن وينقص بمعصية الرحمن. إيماني هو أنجزك إكيوة أتوانجز طاعة نا إيماني هو شوكه هو برموكه هو بنقوة إكيوة أتمعاسي الله سبحانه وتعالى. بخلاف بعض الفرق الضالة هي نتفوتي نبادي فرق زيلزوبوتيا المرجئة القدرية الخوارج وانا امين يكوى ايماني ياو جويا ايماني تفوتنا اهل السنه والجماعه المرجئه وانا انا ايماني كو هيفو هيفو هي اثريكي كو فيتندو نا ماتندو نا اهل السنه والجماعه وانا سيما الايمان قول وعمل. ايماني نغوزانغو ني قولنا نا ماتندو هي ني عقيده يا اهل السنه والجماعه. الله أنا أونيش أنداني يا قرآني سهيم مبالي مبالي يكوى إيماني
na al-imanu huwa qawlun wa amal. Imani ni qawli na amali, na amali. Allah anathibitisha pahala pengi kabisa ndani ya Qur'ani tukufu. Inna alladhina amanu wa amilu salihati sayaja'alu lahumu rrahmanu wudda. Utaona inna alladhina amanu ba'da al-iman wa amilu as-salihat. Idhan al-iman huwa qawlun wa amal. Imani ndugu zangu ni qawli na a'mali. Wal 'asri inna al-insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu as-salihat. Na kwa mujibu wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa, imani hupanda na hushuka. Na kuna aya nyingi sana ndani ya Qur'ani tukufu zinazoonyesha ya kuwa imani huwa inapanda na huwa inashuka. Moja ya aya zinazothibitisha katika suratu Muhammad, wayazdad alladhina amanu imana. Sawa, suratu Muhammad, alaysa kadhalika ya Huffaz? Angalia, Allah anasema katika sura nyingine Al-Anfal, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Hadha in dalla ala shay'in innama yadullu ala anna al-imana yazidu wa yanqus. Sawa jamani, tuko pamoja. Katika suratu Ali Imran, Qur'ani nasema alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Hii inaonyesha imani hupanda na imani hushuka. Na imani ya mtu haikubaliki, la yatimmu imanu al-mar'i illa ba'dama tamma arkan al-iman. Imani yako haiwezi kukubaliwa, haiwezi kutimia, haiwezi fika katika kiwango chake, haiwezi kuwa kamil mpaka utimize arkani za iman. Na arkani za iman imekuja katika hadithi iliyo ndefu, hadithi iliyo sahihi, hadithi ya Jibril. Alipoulizwa imani, mtume kasema ni mambo sita: an tu'mina billah wa malaikati wa kutubi wa rusuli wa bil yawm al akhir wa bil qadar khairihi wa sharrihi. Hizi ni nguzo sita za imani. Ndugu zangu, imani kama mtume sallallahu alayhi wa sallam alivyotuambia, al imanu bid'un wa 70 shu'bah wa fi riwaya bid'un wa 60 shu'bah. Sawa, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq wal haya'u min al-iman shu'batun min al-iman. Mtume amezungumzia imani ya juu kabisa ni la ilaha illa Allah, ni la ma'buda bihaqqin illa Allah, la ilaha illa Allah. Fi hadhihi al-kalima al-'azima allati nahnu khuliqna min ajliha, ndani ya la ilaha illa Allah hupatikana nafyun wa ithbat, kukanusha na kuthibitisha. Haifai mtu akasema la ilaha akastop. Baadhi yetu sisi wa Afrika, muhadhir anaweza kupata hamasa akamwambia Waislamu la ilaha, yeye akastop, Waislamu akamaliza illa Allah. Ibn Qayyim anasema النفي المحض ليس توحيدا وكذلك الإثبات بدون النفي ليس توحيدا إنما التوحيد الخالص النفي والإثبات معا. أنتم معي طلبة العلم موجودون ونفونزي موبا جماني ها؟ لو تبيها مش لرسك لوغت كولتها مسكتينك ومودة. ابن القيم أنا سيما wakati anazungumzia imani anasema al-imanu la ilaha illa Allah, anasema
ndani yake kuna nafyun wa ithbat. Anasema an-nafyul mahdhu laysa tauhidan, kupinga moja kwa moja, kupinga tupu pasina kuthibitisha, si tauhid. Ukisema la ilaha, yani anta tunkiru hatta wujuda Allah, alaysa kadhalik? Ukisema la ilaha manake hakuna Mungu, manake hatta Allah pia umempinga. Anasema kupinga moja kwa moja, kusema la ilaha pasina kuleta istithna, hii si tauhid. Na kuthibitisha pasina kupinga, si tauhid. Mfano ukisema illa Allah, wewe wathibitisha kitu, sio kitu gani? Lazima upinge ndipo ufanyeje, uthibitishe. Haifai na haikubaliki ukisema la ilaha umepinga tu. An-nafyul mahdhu laysa tauhidan, kupinga tupu si tauhidi. Na ukithibitisha tupu pasina kupinga si tauhidi. Inama tauhidul khalisu, tauhidi iliyotakasika ni kupinga na kuthibitisha. Yani useme la ilaha illa Allah, upinge miungu yote na uthibitishe uungu kwa mmoja tu ambaye ndio bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. La ilaha illa Allah, la ma'buda bihaqqin illa Allah, hakuna pasai kuabudiwa kwa haki katika ulimwengu huu isipokuwa Allah jalla fi ula. Ndugu zangu, neno hili la la ilaha illa Allah kwa mujibu wa hadithi ya Mtume ndiyo imani ya ya juu kabisa, sawa? Ni imani ya juu kabisa. Tukifanya research ndani ya Qur'ani tukufu tutagundua la ilaha illa Allah bilafdhil jalala, kwa lafdhil jalala Qur'ani nzima imekuja mara mbili. Naamini kuna mahafidh ambao bado hifdhi zao angali mbichi. Sisi wengine tumemaliza hifdhi fi 90s, miaka 90. Kwa hiyo inawezekana kabisa na majukumu mengi, Ibrahimu ahitaji maziwa, Ismaila ahitaji kanzu, inatuchanganya wakati mwingine. Lakini nyinyi mupo. Research niliyofanya ndogo, la ilaha illa Allah Qur'ani nzima imekuja mara moja kwa lafdhul jalala, jamani. Sawa? Ya kwanza kabisa katika suratu Muhammad, sawa? Innahum fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minin fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam, jua. Fa'lam, fahamu. Fa'lam, elewa ya kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah jalla fi ula. Anasemaje al-Imam al-Bukhari rahimahullah, na nyinyi mnakumbuka na mnasoma masha Allah, na hii ni ma'had ya kisunna, ma'had inayotoa ilmu iliyo sahihi kabisa bi idhnillah jalla fi ula. Al-Bukhari anasema fabada bil ilmi qabla al-qawli wal-amal. Allah ametaka kwanza tujue, jamani, si ndio? La ilaha illa Allah na shurutu zake, si ndio jamani? Katika tauhid tumesoma la ilaha illa Allah na sharti ngapi? Sharti saba. Hivi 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 tu. Na ndio maana Abu Jahal alikataa kusema la ilaha illa Allah. Abu Talib, mtume anasema sema ami yangu la ilaha illa Allah, mimi nitakutetea siku ya kiyama. Kakataa. Kwa nini? Alijua maana yake, alifahamu makusudio yake, alielewa barabara. Sisi leo tuatamka la ilaha illa Allah pasina kuzingatia sharti zake, hukumu zake, maana yake, makusudio yake, muktadha zake, tunatamka tu. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, hii ni ya kwanza katika suratu Muhammad. Ya pili katika suratu Safat, innahum kanu idha qila lahum la ilaha
إِلَّا اللَّهِ إِنَّهُمْ كَانُوا إِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ يَسْتَكْبِرُونَ. حقيقة ياو مكافيري walipokuwa wakiambiwa la ilaha illa Allah walikuwa wakitakabbar kwa lafdhu aljalala. Qur'an nzima imekuja mara mbili tu, zingine utakuja utakuta Musa kaambiwa inni ana Allah la ilaha illa ana fa'budni la ilaha illa huwa, kwa lafdhu aljalala imekuja mara mbili tu. Kwa hivyo ndugu zangu, imani ni kauli na amal. Imani huongezeka na hushuka, huongezeka kwa kathratu at-ta'at na hupungua imani kwa maasi. Ahlusunna wal jamaa wanaamini ikiwa mtu idha kana al-insan sayartakib kabira min al-kabair la yakhruj min madha min musamma al-iman. Ikiwa mtu atafanya madhambi makubwa, mtu kazini mfano, mtu kanywa pombe kwa mfano, anatoka katika Uislamu moja kwa moja, khalas kafira anakuwa? La, يكون مؤمن بإيمانه ويكون فاسق بفقه سواء جمان. لكن الخوارج ونقوم بها بانا وكفن يذن بكوبته. يعني إنسان إذا ارتكب جريمة من الكبيرة من الكبائر مجرد ارتكابه بهذه الجريمة خرج من الإسلام سواء نواه ونامين يكوى أتكى إنجي موتونيا منجية na hakuna kutoka. Na ahlu sunna wal jamaa wanaamini ya kuwa ashabu al-kabair idha kanu muwahidin watakaa motoni kwa vile ambavyo Allah amehukumu na alivyowapangilia, na watatoka katika moto. Jamani, someni aqida ya ahlu sunna wal jamaa, muyelewe aqida ya ahlu sunna wal jamaa, aqida ambayo inakwenda kwa adilla min al-kitabi wa sunna. Haisemwi kitu isipokuwa italetwa dalili katika kitabu cha Allah na katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah atawanyanyua imani, atawanyanyua daraja wale walioamini katika sisi. Al-Hasan al-Basri anasema laysa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakin al-imana ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani ndugu zangu ni qaulun wa amal, ni akwali na matendo. Ikiwa mtu hato amini akaleta matendo ya kiimani, imani yake haikubaliki. Ikiwa mtu ataamini hato leta matendo ya kiimani, imani yake haitokubalika. Vitu viwili hivi, kaulu na amal, lazima viwe pamoja ili imani ya mtu iweze kuthibitika na kuhakikika. Yarfa Allahu alladhina amanu minkum, Allah atawanyanyua daraja wale walioamini katika nyinyi. صفات المؤمنين كثيرة. صفة زوامين نغزانغو ننجمنو الأنفال موانزوني الله أنا إليزا بعاذي تو يا صفة زوامين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. حقيقة سين في جنافيو تنا أمتمية إنما إنماني أداة من أداة ماذا؟ أداة حصر. ماذا تفيد أداة حصر؟ تفيد ماذا؟ ها؟ شيخ ونفون زواب له. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. حقيقة سيفين جنيفيو لا شك وأميني وكويليني والي أمباو الله تكبتاج ونيو يوزاو زنا باتونا خوف زنا لينيكا زنا باتونا ووغا. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. نواتكبو سميوا آية زا الله إيماني زاو هو انجزيكا. لكن تثميني لو ينونيش قرآني سومو تكفو سومو إيماني هزي باندي. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها في سورة محمد. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا في سورة النساء. ونانيني هاواتاكي كوزينغاتي القرآن أو في فوفياو في مبيغو في فولي. لو نحن في هذا الزمن
لا نتدبر بالآيات معاني القرآن إنما نتدبر بصوت القارئ سيسا صحيفة تنزنغتيا صوت يمسوماجي بس قرآن إليو باكي صحيفة تمفنيا قرآن كما نيمبو تنفرهيك كوا صوت يمتوتو نسيو كوا معنا يمتو na ndio maana misikiti ambayo inasalishwa na maimamu wenye sauti nzuri hujaa sana. Kinachozingatiwa ni sauti nzuri tu. Hatusemi sauti nzuri bid'a jamani. La, zayyinu aswatakum bil Qur'an fa inna sawta al ahsani yuzidu al Qur'ana husna. Ndio, pambeni sauti zenu kwa Qur'ani, hakika sauti nzuri huizidishia Qur'ani uzuri. Na ndio maana mtume alikuwa anapenda kumwambia Abdullah ibn Mas'ud nisomee Qur'ani kwa sababu Abdullah ibn Mas'ud alikuwa na sauti nzuri. Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud. Sawa jamani? Hamna neno. Lakini ukizingatia sauti ya mtu tu, haukuzingatia Qur'ani kama Qur'ani, itakuwa ni msiba mkubwa sana. Leo ni kweli Qur'ani kisomwa imani zinapanda? Leo wangapi ambao wamewahi kulia kwa kusikia aya ya Qur'ani? Umar ibn al-Khattab alisikia siku moja tu aya fi surati at-Tur. Qara'aha qari'un. Aya katika surati at-Tur ameisoma msomaji. Inna 'adhaba rabbika lawaqi'. Hakika adhabu ya Mola wako ipo, itatokea, haina shaka, na inawasubiri wale wenye kustahiki adhabu. Umar akaitadabbar ile aya, akaumwa, akaanguka kwa sababu ya aya ya Qur'ani. Leo kimuna mtu katoa machozi kasikia kasida. Kasida hii inasikitisha wallahi, inazungumzia mayatima. Mayatima, mayatima, wanadhulumiwa, analia. Ah, natia huruma hii. Natoa huruma hii, mayatima wanadhulumiwa, natoa huruma hii. Allah anasema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman inma yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Aya hii haikutoi machozi wewe mpaka ipigwe nai na firimbi utalia. Jamani, nasema uongo mimi? Leo wewe hautolia kwa ujumbe mpaka mtu aje kusomea anashid. Leo ikitolewa anashidi inazungumzia mayatima, wewe utalia. Kasida inazungumzia mayatima, wewe utalia. Picha za kuact, maana kisikizi mpaka Afrika tumeendelea, tuna filamu zetu. Filamu wanaitwa na michezo, sio igizo Si ndio wanaita hivyo michezo ya kuigiza. Basi unakuta mchezo huu maana yake unaitwa ndizi ya yatima, basi mtu analia ndizi ya yatima. Qur'an nasema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman inma yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira wa huli. Ujumbe ule ule ukiletewa kwa mtindo mwingine wa unalia. Ukikaa mbele ya screen waangalia picha kihindi unalia. Unalia kabisa dah. Wahindi waongo wale. Wale wana act tu. Ingekuwa kweli yale mapicha ni kweli, wazungu wangeisha duniani wote, wangekufa. Haya mabomu tunayaona kwenye ma TV jamani, mabomu madogo haya. Amitabacha na ashapigwa na risasi katika picha hii kafa, picha nyingine kaandaa mpya. Sasa sikashakufa huyu vipi? Nyi muona kweli mnalia. Sasa Allah anasema waumini wa kweli, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim tawakkalun. Ndugu zangu, sifa za waumini ni nyingi mno. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum liz-zakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafidhun illa 'ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون. ماذا
ماذا سيرثون؟ الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صفة زوامين نينجي مونا نقوزان كويفو توشيكا tu kwamba Allah katika watu wa aina mbili atakao wanyanyua daraja siku ya kiyama ni walioamini na wenye ilmu. Imani tukisema leo tuizungumzie imani na vipengele vyake kwa mujibu wa ulama at-tauhid wal aqida, tunaweza kipengele cha pili cha ilmu tukakiacha, lakini yatosha taarifu hii basit juu ya hii imani. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وكتاك كبانديش ودراجنا الله جتهيدي وجيبان بنا مامبو مويني جنبولا كوانزاني جيبان بكوان كوا إيمان نجنبولا بيلي جيبان بكوا علم والذين أوتوا العلم درجات نوالي وليوبيو علم الله أنا وبانديش ودراجا. فكسوة الزمر الله نسيمة قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وانبيه وانبيه وكالنغانا وكاوساوا ونوجوا ونوسيوجوا جواب نيني هتسكو موجة هاويزي كولنغانا. وإسلام ندين علم. ولذلك سورة يكوانزا كبسة اليوم ترمكي أمتم محمد صلى الله عليه وسلم نقرأ بسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. سورة يكوانزا كبسة نزغمزية واتو تصومي لو إسلام تنجزنغتية كتفوت علمه والله دنياه وإسلام تنجكوة مشيك اليسيسي. لو تثميني نونيشا حلقات العلم حضور yake ni ndogo, lakini watu tunapenda mashaallah ni hadhara. Yamani sipondi iqbal hi mashaallah. Mimi alhamdulillah rabbil alamin, Allah amenijalia East Africa yote nimezunguka kwa ajili ya da'wa. Hakuna nchi imeacha katika East Africa. Nchi ya kwanza kabisa ambao nimeona wana iqbal kubwa ya da'wa Afrika hii, katika nchi ambazo Allah amenijalia kwenda, Rwanda, Burundi, Uganda, Mozambiki na Tanzania na Kenya. Mozambiki ni nambari moja, Kenya nambari mbili. Kuna iqbal kubwa sana. Lakini ndugu zangu, ni hadhara peke yake haiwezi kukufanya ukaelewa kila kitu. Leo mimi nipo siku nne tu. Leo Sheikh Abubakar atafanya muhadhara siku mbili, kesho shekhi mwingine atafanya muhadhara siku moja, lakini halaqat alilm zinaendelea siku zote. Tukijiunga na halaqat alilm, tukahudhuria katika darasa mbalimbali, mihadhara kama hii pia tukaja kusikiliza mawili matatu, kote kote tunahudhuria, tunachukua kote kote, tunachota katika kisima hichi na kisima hichi na visima vyote, hakika tutakuwa insha Allah wenye kujua biidhnillah jalla fi'ala. Alilm, العلم كما ولفوسيما وات وأصول هو العلم هو الإدراك. علم مناك كفهام جنبه كل دريك جنبه. والجهل هو عدم الإدراك نجهل مناك نكتو جوا كتو نا كنيومة علم نجهل سوا نا كنيومة جهل ني نعلم. وانا وشواني وأصول وانا سيما العلم علماني علم iko aina mbili, ilmu daruri wa ilmu nadhari, ilmu ya lazima kwa waislamu wote na ilmu ambayo si lazima kwa watu wote, ni ilmu ile ambayo ni kubwa ya kifatwa. Nadhari yani ilmu yurid murajaa, ilmu yurid an turajia alkutub wa aqwal alulama. Ilmu iko aina mbili, ilmu ya lazima ambayo waislam katika ilmu ya lazima tunatakiwa kuifahamu. Katika vitabu vya tauhid vidogo vidogo, vitabu vya usulu thalatha, usulu din, utambiwa almasail alarba'a allati yajibu ala kulli insani an yata'allamaha. Jambo la kwanza kabisa ni nini? Alilmu, wa huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu rasulihi wa ma'rifatu dini alislami bil adillah,
Jambo la kwanza kabisa umjue Allah. Leo akida za watu zinatofautiana. Muamuliza huyu Allah yuko wapi? Anakuambia fi kulli makan. Yupo kila pahala. Na atakupa aya za Qur'an. Ehe. Hafidha ba. Al-mujadala. Eh. ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا. الله نسيما هم تقوى واتاتو يي وانن هم تقوى وانن يي واتانو هم تقوى واتانو يي واسيتا نبوبوتم تكبقوى يكونا نيني قريبا ستو نسيما الله أنا باتكانا كلا سهم. Hii ni qiyas fasid. Adilla zinaonyesha ndani ya Qur'ani, adilla mbalimbali zinaonyesha Allah yuko mbinguni. Ila hatuwezi sema yuko mbinguni wapi. Hii jambo linarudi kwake. Moja katika maimamu alipoulizwa kama sijakosea, alimamu Malik. Sawa eh? Akasema Allahu kana, wala makana wa huwa ala ma kana. قبل خلق المكان لم يتغير عما كان علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون سوا كيش اكسماجي اكسما اكسما kwamba kuamini hilo ni lazima kuuliza kaifia ni bid'a الاستواء معلوم والكيفية مجهولة والسؤال عنه بدعة والإيمان به واجب عرفوا لأنه كان وهو على ما كان الرحمن على العرش استوى الإمام البخاري نسيما أي على وارتفع سوى أأمنتم من في السماء أم أمنتم من في السماء إليه يصعد الكلام والعمل الصالح يرفعه كنا دليل اذا كتوتو كبيسه زاونيشا الله يكون مبينوني موليزي متوتو مدوغو تسا هيف يكون متوتو مدوغو بابا اسمام قم شيخ الله يكون وابي ها وابي ايبو يلكيزا هوكو وابي فانيا كو مكونو واكو ونيشا يكون وابي حتى متوتو ميكا ميلي كو الله يكون جو حتى ويني ونبوومبا اسما اللهم هكذا unanyanyua mikono mbona usemi allahumma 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 si fi kulli makan tukumamu ya islam mwanamke yule mjakazi ambaye mtume alimuuliza aina allah akasemaje fi sama na mimi ni nani akasema rasulullah akasema sheni huru huyu ni muumina sawa islam kwa hivyo ndugu zangu ilmu inatuhitaji sisi waislamu tusome ilmu ile ya dharura ni kumtambua Allah kumtambua mtume Muhammad kuitambua uislamu ala alaqal ujue jinsi ya kuswali ala alaqal ujue arkanu salah shurutu sihhati salah nawaqidu alwudu usijue hata hizo pia ukiwa huzijui utakuwa masuul siku ya kiyama masala ya fatwa ikiwa hivi na hivi ikiwa unaudhu mwanamke anatengua hatengui ukishika zakari yako vipi nje ya nguo udhu umeharibika ikuharibika sawa haya ni mambo mazito wacheni talabatul ilmi na mashekhe mafukaha lakini ilmu ya kumtambua Allah kumtambua mtume Muhammad na kutambua dini kutambua jinsi ya kufanya ibada yako kwa ujumla ukienda hija wajua namna kuhiji kama mtume alivyohiji ramadhani kiingia unajua ahkamu siyam unajua muftiratu siyam unajua مبطلات الصيام ونجوا الحمد لله يا لي أحكام الصيام جملة وتفصيلا كل كويتو سيستان زانيتو نمسيمو كاتبو وانغو مساوي نفكيري من نمجوا يعني مشاغا ساسا كنا ندوغي اكي موجة وشاغا يعني نذاني نجوكسي الله يعلم سجيو وإسلام وساسا إيفي بيا وويزا كفانيا كيتو كماجو علي وليزو كما كشيخ إيفي نغوزو زاو إسلام زيكون غابي نغوزو زا Uislamu ziko ngapi? Arkanu Uislamu ziko ngapi? Akasema inategemea na ukubwa wa msikiti.
au mwingine unamwambia kama arkanul islam ngapi nguzo za uislam Allahu ya'lam Allahu ya'lam Ata ibn Rabah anasema la adri nisfu alilm kwa hivyo mimi nasema la adri Allahu ya'lam inakubalika lazima utaadhibiwa na Allah ikiwa kuna baadhi ya masuala huyajui lakini kuna baadhi ya masuala ilmu daruri ndio hii tunaizungumzia lazima ujue ilmu nadhari ndio waachie wanafunzi wa maahad watamaliza thanawi wataingia kulia huwa atachukua sharia huwa atachukua hadith huwa atachukua lugha arabia huwa atachukua tauhid aqida huwa atachukua tafsir haya mambo si lazima wote tuchukue degree lakini lazima wote tujue Allah tumjue Allah tumjue mtume tujue dini tujue na ibada zetu kwa ujumla tuko Islam tuko pamoja kwa hivyo dini yetu ni dini ya ilmu na ilmu ambayo tunatakiwa nayo ya kwanza kabisa ni ilmu ya dini kuna hadithi ambayo ni maarufu sana al-Imam al-Bukhari ameipokea hadithi hii katazame katika sahihu al-Bukhari ni hadithi nambari 71 71 al-Imam Muslim ameipokea katika sahihi yake hadithi nambari 1037 hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati an-nahar man yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fi ad-dunya yufaqqihu fi ad-din hadith ya mtume ni sahihi kabisa hadith ni maaruf bukhari na muslim bukhari nambari 71 muslim nambari 1037 man yuridillahu bihi khayran allah akimtakia mtu yoyote khairi ile akimtakia mtu khairi yoyote humjalia nini kujua sana english yes of course sure. toa puani zile utafikiri marekani kazaliwa marekani maana kata kusema of course kwamba of course tuambiana bwana wewe muafrika bwana hata uki hata kusema ni wota wewe pa kusema wora kwani lazima ishakuongea hivyo bwana Si inshu hiyo, sikatai, sisemi kwamba watu tujifunze kila lugha. Alhamdulillah, mimi ni katika madai ambao sibagui ilmu. Ikiwa ilmu ina manufaa kwa Muislamu na kwa umma, someni. Chukua degree ya dini, nenda kachukua degree ya udaktari. Utibu wa Uislamu wenzako, nenda kasomee engineer, nenda kasomee masuala ya science. Si katika wale unaosema huko hakufai. Ila mimi napinga mtu ambaye anaacha ilmu ya dini, kwenye dini ni jahil, alafu anakwenda kusoma dunia. Huyo mimi nampinga. Lakini ukianza na dini, ukienda kuongeza na nyingine si mbaya. Allah kimtakia khairi mtu hufungua fahamu yake na kumjalia kuijua dini yake. Hadith katika sahih Muslim, hadith ya Uthman ibn Affan mtume anasema khairukum man ta'allama madha al-Qur'ana thumma madha wa'allamahu mbora wenu ni yule aliyojifunza Qur'ani kisha akaifundisha. Talabatul ilmi na kuhusieni mimi. Na mimi ni mwanafunzi kama nyinyi. Na kuhusieni ilmu stage ya kwanza kabisa ya ilmu ni hifdhul Qur'an. Yaani aibu kubwa sana kwa shab talibu ilmi tena ni sunni min ahli sunna wal jamaa Qur'ani haifahamu. Soma adabu zafaf li shaykhina al-allama al-muhaddith Bukhari al-Asr الالباني كتك آداب الزفاف انا سيما ما زال الائمه يقدمون الكتاب على السنه الكتاب اولا ثم ماذا ثم السنه نحن اذا قفزنا من الكتاب الى السنه هذا يجوز ها ايفاي تكيروك كتاب تشا الله تكيمبليه كني سنه تملت بدعه انا سيسي بيا القران اولا ابن عبد البر كتيكا فضائل العلم انا سيما العلم مناقل ورتب ودرجات علم انا سيما ني ستيج بعد ستيج درجه بعد درجه هتوا بعد هتوا انا سيما لا يجوز تعديها حيفاي mtu kuruka zile step za ilmu wewe wapanda ngazi sasa hivi kama unapanda nyumba gorofa moja sio utakanyaga ngazi baada ngazi ukijifahamu janja ngazi ya kwanza ukaruka ngazi ya tatu utavunjika mguu sawa jamani
Kwa tembea ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Haijuzu kwenda kinyume na taratibu daraja za ilmu, ngazi za ilmu. Faman taaddaha amidan dhalla. Atakai kwenda kinyume maksudi kabisa, karuka step za ilmu, huyu amepotea. Waman taaddaha jahlan au mujtahidan zalla. Atakai kwenda kinyume na mpangilio wa ilmu kwa jitihada zake, kapotea, katereza huyo. Kisha kasema fa awwalul ilmi hifdhu kitabillah. Ilmu ya kwanza kabisa ni kuhifadhi kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu. Ndugu zangu, nitakupeni siri leo. Sijapata kuzungumza hii, sidhani kama kuna sehemu nimezungumza kitu kama hichi. Wallahi nilipomaliza masomo fanya kuwa dai, nilihifadhi Qur'ani alhamdulillah. Nasikia baadhi ya masheikh maarufu wakubwa wanafahamika wazuri katika nahau, usifanye mchezo naye nahau na sarfu zake, balagha zake, bayani na maani zake. Atapindua pindua anavyotaka yeye, atakutilia irabu ibarat ambazo wengine wanashindwa kutia irabu, lakini akija kusoma Qur'ani anaikosea. Ikawa roho inaniuma sana. Utasikia mtu anakuambia fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, ambapo haikuja kwa fa, imekuja kwa wa. Wadhakkir, sisemi jamani zalla hakuna, zalla zipo alhamdulillah. Nimehifadhi Qur'ani, Sheikh kahifadhi Qur'ani, mashaikh wako walihifadhi Qur'ani, lakini wakati mwingine tunakosea, sio eh? Zallatu lisan ni kitu cha kawaida kabisa, hata mimi waweza kusikia katika siri zangu sehemu nakosea Qur'ani, nasema ah, Sheikh vipi huyu anakosea ya Qur'ani? Hii ni mwanadamu Sheikh, kila mwanadamu anakosea. Kuna ile zalla na kuna ile ambaye si zalla, ni jahal kabisa. Kuna kipindi kuna mtu nimemwona asema ikatoka moja katika nchi za Kiarabu. Tanzania tumemuja muhadith siku nyingi sana, hii ya habari ya long time wanasema. Huyu ni muhadith akana aitwa Bukhari. Asema kaifadhi Bukhari yote. Asema alhamdulillah. Mimi kana sema kama kaifadhi Bukhari yote, Qur'ani kaifadhi juzu ngapi? Wakanambia jaifadhi. Nikasema wallahi siamini kama kaifadhi Bukhari. Kwa nini? Ikiwa Qur'ani imemshinda, Bukhari hataweza kuifadhi. Walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Ikiwa Qur'ani umeshindwa kuhifadhi, tutadanganyana. Basi akikaa anaeleza, hadathana fulan an abihi an jaddihi an fulan maula fulan an fulan, atakuletea zile sanadi silsilatu rijali mpaka dakika 10 nzima hadithi bado haikutajwa tu. Watu takbir, tumepata Bukhari wa zama hizi. Njoo kwenye Qur'ani, rabbana inna ata'na sadatuna wa kibriyauna. Ah, minyajuliza Bukhari kweli huyu? Kibriyauna, ahakadha nuzilat ala Muhammad, hivi ndio ilivyoteremka kwa Muhammad? Sema haya binadamu labda zalla hizo, lakini zalla zishakuwa nyingi. Fala wa rabbuka la yu'minunna hatta. Hii Qur'an hii jamani, zalla hii, wallahi ni aib kwa vijana wanaojinasibisha na sunna. Qur'ani hawaijui. Tazama leo baadhi ya misikiti wa ahlu sunna, hasa wale ahlu sunna ambao manake ni mushaddidin katika sisi, wako ambao wakishakamata jambo ambayo ni masala khilafia katika baina ya ulama al-umma, kikamata basi ataichukulia bakora kumchapa kila mtu. Nenda katika msikiti wake, ifike mwezi wa Ramadhani, atatafutwa hafidh kutoka Kisauni kusalisha msikiti ule. Mtume anasema ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Imam wa watu anatakiwa awe anajua Qur'ani kuliko wote. Msikiti wa al-sunna wal-jamaa, sunna zinasemwa, aqida zinaelezwa, watu wanatajwa majina waziwazi, fulani mubtadi, fulani kadha, fulani hizbiyun, fulani kadha. Hamna hafidh hata moja. Ikifika tarawih mnaenda kumchukua mtu. Kasema hii ni hatari hii. Sunna iko wapi ikiwa Qur'ani huna wewe?
بل انا استطيع ان اقول لك بفم واضح من تكوانبيا وكين وكيبانا باسينا كوغوبا، اذا ما كنت حافظا للقران الكريم ما تستطيع ان تطبق سنه نبينا. اكي وهو جيفاد قراني سنه هوتو يويزك ويطبق. قيام الليل سنه يمتومي، صح ولا لا؟ انتومي لك وكصالي قيام الليل ركعناني وتركوا من تاتوا جمله من موجة. انتم يكون اسمها بيب. تبت يدا ابي لهب وتب ما اغنى عنه ماله ما كسى يصلى نار. الله اكبر. هذه كنا سواليفو. ما شيخ تومبياني. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا. فتهجد به، الضمير يعود إلى القرآن. إميانزا وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به، أنا أنبيو تكبصالي تهجد سمام سمام كريفو وقصومانيني هايوي يجزو عما وجيفاذي قيام الليل ياكو تقوى سانزيمة. بالله عليكم يا أنبياني، شيخ أبو قتادة mtu ambaye hakuhifadha tajuzu amma ataka kuswali qiyamu layl zile dakika 11 aweza kumaliza kwa robo saa tu, uongo? Hata dakika 10 anaweza kumaliza. Na sunna ya mtume kurefusha qiyamu layl, alikuwa akisoma al-Baqara, al-Imran, an-Nisa, riwaya zimekuja hivyo mpaka miguu yake yavimba yaingia maji. Salatul fajr alikuwa akirefusha. Kwa ndugu zangu, ilmu stage ya kwanza kabisa ya ilmu ni Qur'ani tukufu. Fahatutakiwi kama ahlu sunna kuiruka Qur'ani. Na kuhusieni sana vijana, hata kama hobi yako ni lugha, wapenda kuchukua kulia ya lugha, wapenda kuchukua sharia, wapenda kuchukua nini, ikiwa huna zadun min al-Qur'an bado wewe una mapungufu. Naam, una mapungufu. Katika suratu العنكبوت الله انا يسيف قراني انا وصف وني علم نا اكيلز ميونغوني موصفا زاو وما يفاذ قراني. بل هو ايات بينات في صدور الذين اوتوا العلم. بل هو ايات، بل القران ني ايه زلزو وازي وازي بينات زكو وازي وازي كبيسة. في صدور الذين اوتوا العلم زم حفاظي وقد كففوا في اوالي واليوبيوة علم نوانا واتشواني ونطنبيا وبضدها تتبين الأشياء. وسنديو مفهوم المخالفة ينونيشا والي أنباو كيف وچاو هوا جايفاذي قرآني هوانا نقود أن يرودي تينا قرآن نسيما قرآني ني آية زلزو وازي زلزو حفاظي كانكو حفاظيوة katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Sawa, wale waliopewa ilmu vifua vyao vimehifadhi Qur'an. Wale ambao vifua vyao hawana chochote katika Qur'an, maana yake ni kina nani? Hawa si wasomi. Sawa, da'i yoyote ambaye katika da'wa yake hana silaha ya Qur'an, da'wa yake ni naqisa. Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Mtume anaambia kumbusha kwa Qur'an. Ndugu zangu, kwa hivyo tujitahidi tuisome Qur'ani, tuihifadhi Qur'ani. Al-Imamu An-Nawawi katika Al-Majmu' juzu ya kwanza ukurasa wa 37 Al-Majmu' lin-Nawawi anasema kana salaf la yuallimuna al-haditha wal-fiqha illa liman yahfadhu al-Qur'an. السلف الصالح ولكوا حوكبالكم سومشا منافونز فقه ولا حديث مبكا يفاذي نيني كوانزا قرآني. الإمام الشافعي كيفاذي قرآني قبل كبالغ. الأئمة وما يفاذي قرآني قبل كبالغ. وولو كسيما كيفاذي قرآني سي لازيما بوان ساوا كيفاذي قرآني هتوزي كسيما كوانباني واجب كما فيلي واجب وصلاة صيام ساوا.
lakini innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaytil kharab, hakika yule ambaye katika kifua chake hana chochote katika Qur'ani, kifua kile sawa kabisa na jumba bovu. Kwa hiyo fa awwalul ilmi hifdhu kitabillah, ilmu ya kwanza kabisa ni kuhifadhi Qur'ani tukufu. Na as-salafu as-salih ambao sisi tumehusiwa kuwafuata, na kuwafuata salaf si kwa maneno tu, kwamba sisi tunafuata salaf as-salafiyya, salafi kwanza. Naam, naam, ni kalimatu haqqin urida biha al-haq, ni neno zuri kabisa ambaye imekusudiwa kwa haki, lakini umirna an nattabi'a as-salaf manhajan wa aqidatan wa ilman wa akhlaqan wa qawlan wa amala. Tufate salaf as-salih, tufate aqida zao, tufate tauhidi zao, tufate ikhlas zao, tufate ilmu zao, aqwali zao, matendo yao na tabia zao. Ikiwa tutafanya hivyo, tutakuwa sisi kweli tunawafuata wema waliopita. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha ndani ya Qur'ani ya kuwa wenye ilmu ndio wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilmu yenye faida ni ilmu ya imani. Wallahi, kama hautaki kusoma dini, we soma hata university ya Makerere, soma mu university ya Nairobi, soma hata Washington, soma hata London, soma hata wapi popote pale, uje na degree zako hata 50, ikiwa katika masomo uliosoma hukusoma ilmu ya dini, hukusoma aqida, hukusoma Qur'an, hukusoma sunna, hakika ilmu yako ile ina mapungufu. Katika sura Ar-Rum Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa qala alladhina utul ilma wal imana laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th. Wa qala alladhina utul ilma, wa qala alladhina utu al ilma wa madha wal imana, na wamesema wale waliopewa ilmu na imani. Baadhi ya wanawachuoni wanasema ilmu isiyokuwa na imani haina faida, yani wale wote ambao si waislamu hata kama ni maprofesa elimu yao ina mapungufu, kwa sababu elimu yake kusoma kwake kote mpaka kaota upara, hajui kama Mungu mmoja. Huyo kasoma kweli eh? Kusoma kwake kote mpaka na madigrii ana manini, kasoma mpaka anachanganyikiwa, anajua lugha 50 duniani lakini abudu ya sanamu. Salamu Bikira Maria, mama wa Mungu. Allah, msomi kweli huyo? Msomi ajui kama ijiwe haiongei? Msomi anaamini Mungu amekufa siku tatu kafufuka tena siku ya Pasaka? Mungu akishakufa tena duniani, nani anaongoza dunia? Jamani, leo rais wa nchi akifa tena, si inakuwa balaa? Inakuwa si hata ile taifa haikai sawa? Eti Mungu anakufa afu sisi kwa hai tunamsubiri, babana tuombe jamani Fatiha afufuke kwa sababu dunia itashindwa kwenda. Ala, amina. Ndio maana nasema wa qala alladhina utul ilma wal iman, ilmu ambayo ina faida ni ilmu ambayo imeambatana na imani sahihi kabisa ya Kiislamu, imani ya kumtambua Allah, imani ya kuitambua dini ya Allah, imani ya kumtambua Mtume Muhammad, imani ya kuitambua Qur'ani tukufu. Hii ndio ilmu bora. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihhu fi ddin. Ndugu zangu, Allah ndani ya Qur'ani anathibitisha wasomi wanamjua uwepo wake. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, alafu والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو. سبحان الله. الله أنا شهودية يا كوانبا هبانا مولا يسبقوا يي ملائكة وانا شهودية هبانا مولا يسبقوا الله وني علم نوا وانا شهودية هبانا مولا يسبقوا الله. بروفيسا أنا يواميني سنامو دو مونغواكي بروفيسا كويلو ها أبو ذر
au moja katika masahaba katika zama za ujahilia, siku moja alimuona mbwa mwitu, kitu kama hicho, athalab Kiswahili si yeah? Bweha eh? Athalab bweha. Kaingia nyumbani kamkuta mungu wake, bweha kaja akamkojolea. Akasema rabbun ya, tena walikuwa wawili, akasema rabbun yabulu thalabani bi ra'sihi laqad dhalla man balat alayhi thalibu falau kana rabban kana yahmi nafsahu. Subhanallah, automatically amebadilika huyu, ana akili, asema mungu leo, mungu wangu mimi namtegemea anisaidie, aninufaishe, aniepushe na matatizo. Bweha wawili wanakuja wanamkojolea kichwani. Hakika amedhalilika yule ambaye kakojolewa na bweha. Lau kama angekuwa mungu kweli, angeihami nafsi yake asikojolewe na bweha. Fala khaira fi rabbin na'athu almatalibu bari'tu min al-asnami kulliha wa amantu billahi al-wahidu. Anasema lau kama angekuwa mungu kweli huyu, bweha singemkojolea. Kuanzia leo niko bari, niko mbali na masanamu yote, na muamini Allah subhanahu wa ta'ala aliye mmoja. Soma utakavyosoma, ongea kizungu, kifaransa, kinini, kama katika kusoma kwako huna ilmu ya kumtambua Allah, kuitambua dini ya Allah, dini ya Uislamu, huitambui, humtambui Mtume Muhammad, Qur'ani huitambui, hakika wewe ni fake, used. Tuko pamoja Waislamu? Katika sura tu Ali Imran mwanzoni Allah alipozungumzia kitabu Qur'ani anasema eh, huwa alladhi anzala ilayka alkitaba, huwa alladhi anzala alayka alkitaba, alafu akasema minhu ayat muhkamat, ndio hunna umul kitab wa ukharu mutashabihat, alafu akawaelezea wale wenye mashaka, sawa eh, akasema fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Qur'ani nawazungumzia wasomi, warasikhuna fil ilmi yaquluna آمنا به كل من عند ربنا. وين علم هو انا شاكا دينه، وين علم هو انا مشاكا قراني. تزام علم الفكون مهم سانا. الله انا سيما انما يخشى الله من عباده العلماء. حكيك سيفين جنيفيا وانا موغوبا الله كاتكا وجاواتي ني والي وصومي كاتكا سوة الروم الله انا اليزا وين علم دو وين يكيلي. Jamani, ukiambiwa mwenye ilmu mwenye akili, nataka ujue ilmu iliyokusudiwa ni ilmu ya dini. Ikichanganyika na ilmu nyingine sekula, inakuwa masha Allah tabarakallah. Lakini huyu ana ilmu ya dini masha Allah kiasi chake, na huyu ana ilmu ya dunia tu, hayu chochote kuhusu dini. Nani bora mbele ya Allah? Nani hodari? Ilmu ya dini. Nani mjanja? Nani mwenye akili? Allah wakati anazungumzia aya zake, wa min ayati, kisha akasema wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi wa ma yaqiluha illa al-alimun. Al-alimun bikasri al-lam, ingekuwa bifathi al-lam ingekuwa ma yaqiluha illa al-alamun. Maana yake al-alam ni kullu ma si wallahi, ni walimwengu, sio al-alimuna bikasri al-lam, maana yake ni wanawachuoni. Na hakuna wanautia akilini kuzingatia na kutadabbar aya hizi za Allah isipokuwa ni wale wenye wanawachuoni tu, wenye ilmu ndio wenye akili ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana nasemaje, hata ukisoma university ya Ujerumani, hata usome university gani, madama we si Muislam na huna ilmu ya Qur'ani, na waabudia sanamu tena jiwe kabisa, wampigia magoti, wamwita mama wa Mungu, wasema Mungu wako watatu, waamini Mungu leo kafa, baada siku tatu atafufuka, wewe na vyeti vyako na university yako na yes no yako, wewe ni fake na yusdi na huna akili, na ndio maana waabudu ya jiwe. Antum wa ma ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam, eh, si ndio?
Sini jamani. Subhanallah. Katika suratul anbiya. Allah anasema masanamu mawe yale na waliwaabudia siku ya kiyama wataingizwa katika moto wa jahannam. Law kana aliha. Law kana alihatan. Law kana haula'i ma abaduha. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo ilmu bora ni dini. Tusome dini kisha kama una time soma na mambo ya kizungu haya. Uje wasaidie Waislamu. Somea uhasibu. Si tatizo. Siku hizi kuna benki za Kiislamu baba. Mombasa hazijafika. Eh? Benki za Kiislamu kabisa. Alhamdulillah Tanzania zimefika. Sasa hivi kuna benki mbili zinafuata sharia moja kwa moja. Mechukua watu waliosoma masuala ya sharia waongoze katika masuala ya sharia. Wamechukua na watu ambao ni waliosomea uchumi wasimamie kudhibiti uchumi kama alivyokuwa Nabii Yusuf alayhi salamu alikomaona wa uchumi qala ja'alni ala khaza'in al-ardh inni hafizun hafizun manake mimi ni mchumi najua jinsi ya kudhibiti fedha sawa kwa tusome lakini tuanze na elimu ya dini kisha tuongeze na elimu nyingine lakini ukiona elimu ya dini haina dili haina faida bwana nikimpeleka si atakuwa imam tu wa msikiti atakuwa nagombana tu msikitini hao kila siku tutakuwa nasemana kwenye masjidi bwana sisi tunaona mashekhe wanavyosemana kwa bora mtoto wangu akasomea uinjinia bwana hapa sawa baba na uinjinia wake mtoto wako atakuwa bado hajakamilika kwa sababu amekosa elimu ya dini ndio wale wale akiulizwa ngapi nguzo za Kiislam atasema inategemea ukubwa wa msikiti msikiti kwa mkubwa nguzo zitakuwa 10 ikiwa mdogo nguzo zitakuwa 2 ndugu zangu Waislam Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka Waislam tusome katika suratul anbiya katika suratu taha kuna aya nambari 114 wala ta'jal bil qur'ani min sheikh wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma tazama ni suratu taha aya nambari 114 baadhi ya wanawachuoni wakasema Qur'ani nzima sehemu pekee ambayo mtume Muhammad kaambiwa aombe kitu hakuna aya iliyosema Muhammad wa qur rabbi zidni malan wa qur rabbi zidni jahan wa qur rabbi zidni jamalan naomba Allah kuzidishie uhensa omba Allah kuzidishie mali omba Allah kuzidishie cheo heshima sehemu pekee ambayo mtume kaambiwa muombe Allah kuzidishie ni ilmu pekee yake sawa Qur'ani nzima wanawachuoni wanasema ni aya ya 114 umechukua qiyas na hao ni wanawachuoni ambao ni mujtahidun ambao idha asabu falahum ajrani wa idha akhtau falahum ajrun wanawachuoni kifikia katika daraja ijtihad akipatia masala analipwa mara mbili akikosea hapati dhambi analipwa mara moja pamoja na amekosea kwa sababu ni mujtahid na nia yake ni njema na hakuna mwanawachuoni ambaye hana zalla na hana makosa wakasema ni aya ya 114 katika suratu taha na Qur'ani ina aya ngapi ndugu zangu ina sura ngapi Qur'ani ina sura ngapi sura 114 si ndio na aya hii wa qur rabbi zidni ilman ni aya ya 114 wakasema baadhi ya wanawachuoni hadha indalla ala shay'in inma yadullu ala anna al-ilma alladhi arada Allahu min nabiyhi an yas'alahu huwa ilm al-Qur'an kwamba Allah alimtaka mtume Muhammad Allah anamwambia mtume Muhammad niombe ilmu ziada ya fahamu na ilmu katika Qur'ani ay rabbi zidni ilman fil Qur'ani Allah nizidishie ilmu katika Qur'ani ni qiyas ambayo ni pia ni qiyas salih wala sio qiyas fasid kwa hivyo ndugu zangu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allah lahu tariqan ila aljanna atakayepita katika njia ambayo lengo lake ni kutafuta ilmu Allah atamfanyia wepesi njia kuingia peponi ta'allam falaysa almar'u yuladu 'alima
وليس أخو علم كمن هو جاهل إني رأيت كبير القوم لا علم عنده صغير إذا التفت عليه المحافل أنا سمع من وشوني مويا تعلم صوم بنا فليس المرء يولد عالما هكونا أنتو أليزالي وحالي أكوانا جواتو حتى سكو مويا أكما يبو وتكواني متومتو Tume Muhammad amebanwa ikra, ikra maana biqarika wa alim Hakuna namfikia katika ulimwengu Al-ummiyu alladhi allama al-muta'allimin Anasema soma, hakuna aliyezaliwa hali ya kuwa anajua Mwingine katika wanawachuoni Anasema Alaysa min al-balwa bi annaka la tadri Wa annaka la tadri bi annaka la tadri Idha kunta la tadri ولست كمن درى فكيف إذا تدري بأنك لا تدري إذا كنت لا تدري ولست كمن درى فكيف إذا تدري بأنك لا تدري أرى الجهل المركب شر داء إذا تسربل بالغباء فإن مزج بإعجاب وكبر فذلك إذا عناوين الشقاء أنا سيما هيفي Si katika mabalaa makubwa kabisa kuwa wewe hujui Na balaa lingine kwamba hujui kama hujui Na ikiwa hujui, vipi utajua kama wewe hujui Anasema sijapata kuona gonjwa baya duniani kama gonjwa ya kutojua Ujinga uliochanganyika na ujub kujiona mtu Wasikia leo mtu anakuambia mimi sijasoma Lakini mambo ya dini undanganyi baba Sijasoma Kweli bwana, sijasoma Lakini mambo ya dini bwana undanganyi Subhanallah Ndio waislamu wa zama hizi bwana Na ndio bwana kila moja anakuwa mufti Kwa kuwa nimo ndani ya maahad ya Kisauni Ni wausie wanafunzi Someni Masomo yote Na siri ya mafanikio ya ilmu ni kuhifadhi. Watu wa usulu nasema, man hafidha almutuna, faza alfunun. Sawa, man hafidha almutuna, faza alfunun. Atakaifadhi matni za fiqhi, za hadithi, za nini, huyu atafaulu katika fani zote. Hifadhi. Wakati unasoma albaikunia, katika masala ya hadithi, ukisoma kwa mashairi, أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل وذي من أقسام الحديث عدة وكل واحد أتى وحده أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقساما كثر وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل تزامن الفو بينيزا تعريف زي حديث من أباتكم تندوي علم يماني يكو إفادي ngombe hanenepi siku ya mnada unasomesho siku ile kutoka darasani kile ulichosoma hifadhi Wasubiri siku ya mtihani unajisumbua. Hujui kamate hii, hujui kamate hii hapana. Hifadhi mapema. Kwa moja waislamu eh? Cha pili ambacho nawahusia vijana hifadhini Qur'ani. Ndani ya Qur'ani kila kitu kinapatikana. Mifano ya nahau utapata kwenye Qur'ani, mifano ya balagha kwenye Qur'ani, sharia leo unasoma kulletu sharia. Utakuhukumu masala mirathi, masala ya mbali mbali. Waliuharamishwa kuoa kuolewa lazima ufaidhe Qur'an usome an-nisa hurrimat alaykum ummahatukum usome suratu an-nisa hiyo hiyo inazungumzia masala ya kugawanya mali huyu anapata nini huyu anapata nini lakini pia ilmu inahitaji ucha Mungu na Allah anathibitisha katika suratu al-Baqarah wattaqullaha wayuallimukum Allah mcheni Allah Allah atakufanyeni urahisi ilmu lakini ikiwa Mwanafunzi wasoma, wafikiria girlfriend.
ananiua kweli yule bwana, si nitamaliza nini, nitaka kuoa mimi, mimi nia njema, nitakuwa akili yako ni mambo mawili, manrakiba farasaini shaqqa rijlaihi, mwenye kupanda farasi wawili miguu yake miwili upasuka. Na kuna aya katika suratu al-Ahzab, Allah anasema ma ja'ala Allahu li rajulin mambo mawili kwenye kifua chako, uwezi kama unataka kuoa sheikh bora uoe. La, achana na masuala ya wanawake ya haramu ndo kabisa. Al-Imam Shafi alikuwa na uwezo wa kuhifadhi kwa siku safahat nyingi sana, siku moja kila kisoma haipandi haiingii kabisa. Kaenda kwa wakie, nasema shakautu ila waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al-ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. Jepusha na maasi na Allah atakufanyia wepesi. Lakini pia elimu yako lazima iwe ina ikhlas. Katika Jami'u Tirmidhi mtume amesema katika hadithi, Jami'u Tirmidhi hadithi ambayo al-Imam al-Albani pia anaisahihisha na wanawachuoni wengine katika wanawachuoni wa hadithi. Hadithi nasema miongoni mwa alama za kiyama, watu watasoma ilmu si kwa ajili ya ilmu, kwa ajili ya kupambana na watu na kuonekana. Na tathmini inaonyesha vijana wengi atakwenda pahala atakapokwenda, akirudi ataanza malumbano na aonekana mimi nipo khalif tu'raf, ha ana kad rajatu min at-ta'lim, msomi fulani msharudi mimi. فلولا نفر من كل فرقه طائفه سنديو يتفقهون في الدين الافو اذا رجعوا اليهم وكيرودي واتكيو وانز دعوه بابانكو نا كما اتكا هاو تفني دعوه علم yako itapotea. Mshairi anaisifu ilmu anasema هو العظب المهند ليس ينبو تصيب به مضارب من اردت وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت. علم هبانوك هو انجزيك إكيوة وتيتوة نويك وواتو وكجفانيا آمي استاكي بنا مين جفيتش مين إخلاص ستو فنديش ستو فانيا دعوة بنا مين جفيتش بنا علم ياكو انتكوبا ميكا ميويلي تكوبو تياتو. Lazima uwe una tamrin tutabik ulichosoma na wewe ukifikishe. Tuwa mmoja wa Islam, na wasia wangu kwenu, baada ya kusoma na kumaliza kusoma, turudi mitaani kuokoa umma wa Kiislamu. Kisauni hii wamejaa mateja. Mateja mnajua? Eh? Watu wa drugs. Vijana wetu wa Kiislamu akina Muhammad kana Abdullah wanakula maunga. Tuanze kuokoa umma, tusirudi katika manabir tukatumia kuwa ni manabir za rudud. Zama hizi ni zama za raddi, za kuchapana tu kwenye ma Facebook, kwenye ma Twitter, kwenye manini, kwenye manini. Sheikh Abubakar leo kuna kijana alinikabili luta baada ya kumaliza khutba. Masha Allah, ikbali ilikuwa ni kubwa, watu walikuwa wengi. Baadhi ya masheikh wakawa wamenizunguka kulia kushoto kunitoa haraka, kwa sababu kisema kila mtu ampa mkono waweza kuchukua muda mrefu na tumealikwa sehemu. Huyo mtu akawa hajakubali. Asema nataka kukuuliza swali moja. Na anaonekana kijana muelewa, kwa sababu alikuwa akiniuliza maswali kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Asema sheikh, nimeona katika YouTube baadhi za rudud ukichapwa. Akasema mimi nimeona kabla yako. Sasa nimeona imetolewa makala au CD katika YouTube au katika mtandao, yaonyesha ya kuwa wewe wafanya istizai sunna ya Mtume Muhammad. Nikaelewa anakusudia nini. Nikasema vipi? Anasema yasemekana umesema kutikisa kidole katika sala, waacha kutikisa kidole bwana, hata makalio tikisa sala yako sahihi. Kasema subhanallah, wallahi kuna watu kazi yao ni hasadi tu. Mshairi anasema
واصبر على كيد الحسود فإن صبرك قاتله النار تأكل بعضها بعضا إن لم تجد ما تأكله mfanyie subira hasidi wako na vitimbi vyake hakika subira zako zitamaliza kwani moto ukikosa kitu cha kuwekewa juu yake chakula moto ukiwasha ukaacha moto itakulana itatafutana itatafunana yenyewe kwa yenyewe mpaka itakwisha nikasema mimi nimeona waislamu najua miaka 10 iliyopita Tanzania kuna sehemu msikiti ukiingia uwatikisa kidole katika sala unabebwa katika tahiyat na unatikisa kidole unatupwa nje bakora zikao watu wanapigana miaka 10 iliyopita pande zote mbili zikakubaliana wacha tumuite Sheikh Kishki aje atuambie masala haya kufika na hukumu ile kesi wahda ya waislam umoja wa waislam ni kitu muhimu sana mnakubali hilo kati ya umoja na kutikisa kidole ipi faradhi umoja hamjasema wahda wahda ni muhimu wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu kufika pale kuna kijana ana falsafa kasoma nahwu mashallah na mabalagha na manini akaweka mafalsafa zake anapinga hadithi ile wakati namsikiliza na hukumu ile kesi nikamwambia waislamu sikilizeni hadithi ya kutikisa kidole ni hadithi ambayo ime sahihi imethibiti na ni sahihi japo Sheikh Muqbil muhaddith katika muhaddith wa ahli al-Yaman yeye anadhaifisha hadithi hiyo lakini al-Imam al-Albani ni mkubwa kwake katika masala ya ilmu yeye anaisahihisha sawa jamani eh hadithi ni sahihi nikamwambia Sheikh yani wewe waleta faraka msikitini waislamu wagombana bakora zinaanguka mtu anaswali anabebwa anatupwa nje ya msikiti kwa sababu wewe unasema kutikisa kidole ni uchafu ni mchezo msikitini kwani huyu anakuswalia wewe namuuliza anakuswalia wewe akitikisa sipotikisa sala yake nani anaipokea wewe nyinyi baada kuungana kwenda nje kutafuta wale wasioswali muwapige da'wa waje waswali nyinyi mwataka kuwatoa wanaoswali msikitini kwa sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam wewe ipi na kukera namuuliza nasema thalatha harakat mutataliyat tubtilu salah hadithi ya mtume anasema haraka tatu mfululizo huharibu swala na huyu anaposema ta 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 zaidi haraka tatu nikamwambia hadithi hii ulama wa hadithi wanasema si sahihi na inapingana na afali za mtume aliswali mtume juu ya mimbari yake Ijumaa kwenye ngazi mnakumbuka hadithi ya kuswali kwenye mimbar kwenye ngazi haraka ngapi alikuwa akihama nyingi wajukuu zake wanampanda kichwani kasujudu anawabeba huku yuko ndani ya swala kambeba mjukuu wake haraka ngapi hizo nyingi si nyingi katika kuhukumu namwambia ndugu yangu wewe ni msomi chukulia hii ni masala khilafia anasema wewe unasemaje sisi tunaonyesha kidole tunakosea nikamwambia hapana hata sifa tu salati nabii ya Sheikh al-Albani unamkuta anasema wa kana ahyana yuhariku wa ahyana la yuhariku wakati mwingine alikuwa kitikisa ukisikia mtume wakati mwingine alikuwa kifanya hivi maana yake na wakati mwingine alikuwa hafanyi nikamwambia mimi naamini ukitikisa kidole ni sawa usipotikisa kidole ni sawa hakuna ambaye amekosea katika nyinyi kijana hakubali analeta munakasha kaba Sheikh sikiliza kuna Sheikh Tanzania ndugu zetu watu wa debate mnawajua debate mambo ya bible Tanzania tunao wengi si mnajua katika mihadhara uwanjani uwanja umejaa maskini wale watu Allah akawajalia wana uwezo kupambana na makafiri kuhusu vitabu vyao sawa waislamu wanakwenda kuwauliza wale masala ya elimu ya kidini ambayo wengi wao hawajui elimu hizo Sheikh assalamu alaykum wa alaykum salam na swali Sheikh ehe uliza dini yako maswali yao si mnajua unaulizwa dini kwanza eh muislamu swali lako
kutikisa kidole inafaa haifai? Sheikh hana hadithi wala aya, kwa sababu si fani yake. Fani yake kaifadhi Bible yeye. Akasema kila siku natotea masuala kutikisa kidole. Kwani huyu anaitikisa kidole yeye anasema nini? Anasema wanasema la hiya ashaddu ala shaitani min alhadid, au sio? Kidole kinamuumiza shetani kuliko akipigwa chuma cha kichwani. Akamuuliza, wewe inakukera nini shetani babako? Utaki shetani apigwe? Mimi na nukuu jamani. Na nukuu, mnajua kunukuu? Na waeleza Waislamu, namwambia huyu wewe ulitakiwa uokoe ivurugu, damu isimwagike kwa ajili ya masala haya. Tumia hikma. Namwambia ndugu zetu waliosoma Bible au yasoma ilmu ya dini vizuri, wanaulizwa wanahukumu ile jambo kwa hikma. Jamaa anasema hapana, shetani babako. Hapana. Kwa nini unakereka kwa shetani kupigwa? Ah, mimi nauliza tu. Asema sikilizeni. Wacha watikisi wampige shetani, na nyinyi wengine nyoesheni, mnamzuia hapiti, na hao wanamtwanga. Naeleza jamani, mnanielewa? Waislamu wa Aqsa Kisauni. Haya maneno yangu au mimi naeleza Waislamu kitu niliosikia? Na nukuu, sio? Naklan, anqulu harfan bi harfin. Waislamu wakacheka kama ulivyocheka nyinyi. Nikasema angalia huyu katumia hikma au hakutumia hikma? Hakutumia dalili. Wewe unatumia dalili thalatha harakati mtotali, unatumia hadithi dhaifu kubomoa hadithi sahihi, unataka kuleta ugomvi msikitini kwa sababu mujarrad kusimamisha sunna ya Mtume. Kabla haiko hivyo, nikawaongezea nikasema na kuna sheikh mwingine marhum sasa hivi, Mungu amrehema, ameshafariki. Naye alikuwa anajitahada zake katika dini. Kufika anataka kuulizwa maswali ya haya kikristo. Yesu Mungu, Yesu Muislam, si Muislam? Yesu Muislam. Mathayo ngapi ngapi? Ndio umezoea hivyo, sio? Sheikh kutikisa kidole, anasema haya maswala kidole mpaka wenye kunyiko wa Kristo. Anasema si kidole tu bwana, hata ukitikisa makalio yako swala yako sahihi. Kajibu hivyo. Mimi na nukuu jamani, sawa? Wakaja baadhi ya vijana ambao wanamchukia kishki tu. Hasadi tu, chuki binafsi. Wakachukua yale maneno yangu, wacha kidole, hata makalio tikisa, wakakata wanarusha kwenye WhatsApp. Unasikia Sheikh Kishki anasema, wacha kidole, hata makalio tikisa. Jamani, billahi alaikum, maneno yangu haya nini? Kwenye YouTube imeandikwa makosa ngapi ya Kishki. Kosa la kwanza kabisa, kijana huyu ana CD 1000 sijui ngapi. Hamna hata moja kaongea akida, tauhid wala shirki. Mnaamini? Mnaamini Waislamu wa Mombasa? Kosa lingine Kishki afanyia istizai sunna ya Mtume. Sasa mimi nilidhani kuna mtu kwenye YouTube kajitokeza, mwanaume hasa rijal barabara, katokea anakosoa Kishki. Hamna mtu bwana. Rajul majhul, mtu hajulikani, mwanamume mwanamke hajulikani. Sauti yake hamna. Kwa maandishi tu. Wewe unasoma tu maandishi. Haya ni makosa baada ya maana ya Kishki. Msikilizeni Al-Allama Sheikh Al-Fauzan anavomchapa Kishki. Wakaeneza Dar es Salaam, Sheikh Fauzan amradi Kishki. Wakachukua moja ya maswali aliyoulizwa Sheikh Fauzan ya zamani. Sheikh wasemaje juu ya dai anaitoa da'wa, lakini katika da'wa yake hazungumzii aqida wala tauhid wala shirki wala bid'a. Akasema hadi hawa tutawachapa, tutaweza kabia. Nyinyi mnashindwa kuelewa. Hawa si wa kuwaradi. Hawa wachukia wakiona CD za Kishki. Masha Allah, waumini wamejaa misikitini. Wajiulize mtoto ana nini, mbona apendwa? Husla sasa zinakuja. Wakiona sasa CD ya Kisauni sasa ndani ya mahad, watu wamejaa mpaka madirishani. Watu wataka na wao katika mihadharao hiyo hivyo mpaka madirishani, angalieni. Tahiyatan lakum min fawqi hadha almakan. Salam zenu jamani, na wasalimia kutoka hapa na kuwatakia kila la kheri mliojaza msikiti huu. Waislamu kwa pamoja na mimi. Ndugu zangu, mimi sina time ya kumjibu mtu. Abadan.
msidhani ya kabisa kwamba sina uwezo wa kumjibu mtu. Alhamdulillah, uwezo wa kusoma ninao. Mimi ni Mswahili kweli kweli wa Temeke wa Dar es Salaam jiji la gharama. Na alhamdulillah bado kijana, kichwa changu kibichi, nimehifadhi adilla kama sawarikh, kama vile makombora ya nyuklia, naweza kutoona nikamaliza kabisa kijiji kizima, lakini sina time hiyo. Unanielewa Islam? Sina time hiyo hata kidogo. Miongoni mwa makosa ya kishki, kijana huyu amekwenda Oman, kaliko Oman na maibadhi, na maibadhi ni makhawarij, na ameitika da'wa kwenda kuwatolea da'wa maibadhi. Alioandika makala haya anaishi London na mwingine anaishi Stockholm. Akataa kishki kwenda Oman kwa Waislam, yeye ana uhalali wa kuishi Ulaya na makafiri, ambapo kuna hadithi chungu mzima za Mtume zinakataza kwenda kuishi na makafiri. Sasa huyu anataka kujibiwa. Ndugu zangu, mkiona mambo kama haya msiamini. Siku hizi kuna kukata maneno ya watu. Unanielewa Islam? Mimi si mwendazimu, siwezi kufanya istizai sunna ya Mtume Muhammad. Sasa leo mtu aweza kuchukua maneno yangu, tulisema kishki jahil, kaulizwa kisauni nguzo za Kiislamu zikoje, ziko ngapi, kasema inategemea na msikiti. Anaweza kutengeneza wezi? Anaweza. Na kuulizeni, anaweza wezi? Si atafanya editing tu. Si atakata maneno. Atachukua nguzo za Kiislamu. Inategemea na ukubwa wa msikiti. Kama mkubwa nguzo 10, kama mdogo nguzo 2. Tulikwambieni kijana huyo hajui kitu. Simtaamini nyie. Msije mkaamini, tafuteni full CD muipitie, angalieni ilikuwaje mpaka Sheikh kaongea maneno kama haya. Hawa watu ni watu ambao kazi yao kufuatilia kasoro za watu. Mimi ndugu zangu sijakamilika, nina kasoro nyingi katika ilmu Qur'ani. Hakuna aliyokamilika. Unanielewa? Hakuna aliyekamilika hata kidogo. Wanawachuoni wenyewe wakubwa hawajakamilika. Al-Imam Al-Albani rahimahullah alipoulizwa katika yale mambo yanayoharibu funga, kutoa manii kwa mkono yaharibu funga au haiharibu, kasema haiharibu. Kakhalif jumhur. Nakuuliza wewe ambaye hujasoma dini sana, kutoa manii kwa mkono yaharibu funga, yaharibu funga? Vipi? Tutasema Albani mjinga? Tutasema hivi? Kila mtu ana akhta jamani. Zalla ni kitu cha kawaida. Si ndio? Likulli alimin zalla. Kila mwana wa chuoni ana tereza. Haya ni katika kutereza kwake. Waislamu mnanielewa? Kishki aliporudi kutoka Oman, kawasifu wa Oman. Naam, niliwasifu wa Oman. Nitaendelea kuwasifu wa Oman. Qur'ani imesifu makafiri. Wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidhu min ad-dam' mimma arafu min al-haq. Qur'ani na wasifu mapasta. Dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Qur'ani na wasifu ahlul kitab. Wa inna min ahli al-kitabi liman ha in ta'manhu bi dinarin yu'addihi ilayk. Mtume anamsifu malik wa habasha an-najashi, anasema inna fiha malikan la yudhlamu 'indahu ahad. Nendeni Habasha Ethiopia, mfalme wao ni mwadilifu. Kamsifa kumsifu? Kwa nini nisimsifu mtu kwa tabia zake njema nilizoona? La. Maibadhi na sisi tunatofautiana katika akida. Kwa nini mimi nimesema tutofautiani? Sisi tunaamini Qur'ani ni maneno ya Allah. Maibadhi wanaamini Qur'ani ni kiumbe imeumbwa kama nilivyoumbwa mimi na wewe. Sisi tunasema makosa haya. Sisi tunaamini Allah ataonekana siku ya kiyama kwa watu wa peponi. Wao wanasema hataonekana hata na mtu wa peponi. Kuamini kwao vile, wanasema waliponialika sikutakiwa kuitika. Lakini wewe kukaa London sawa sawa, Cotton Blair au sio? Kwa mashoga Zido baba.
Sawa sawa, Stockholm. Sawa sawa, adhana usikii hata kidogo. Jamani, nakuombeni Waislamu. Hizi rudud ni kivitu vya kawaida sana. Niliwaambia wanafunzi wangu, wanasema kwa nini sasa wanakufanyia hivi? Sasa kama una makosa si binadamu waje wakwambie Sheikh hakuna aliyokamilika. Nikaambia hawa lengo lao sio dini. Hasadi tu hawa. Mwenye dini atakufuata atakupa nasaha. Tena wallahi utasikia mtu anakuambia kishki mkorofi hakubali nasaha, tumemfuata sana. Wallahi Waislamu na hapa kwa utukufu wa Allah, niko ndani ya msikiti wa Allah. Hajakuja kijana hata mmoja katika wao aliwahi kunifuata akaniambia ittaqillaha katika masala fulani unakosea. Wallahi na hapa. Ama kutumiwa message kutukanwa, we hizbi mkubwa, wa kupiga piga mapicha, hizi nasaha au matusi haya? Wasema makosa ya kishika piga picha hizi kamera haramu. Sheikh Saleh Al-Fawzan sasa hivi na yeye anaonekana kwenye kamera. Au hamjui? Sheikh Saleh Al-Fawzan ni alim min ulama al-Islam. Angalia katika channel ya Saudi Arabia channel 1 au 2 kila Jumatano au Alhamis baada salat al-Isha, fatawa ala al-hawa'i mubasharatan. Sheikh Saleh Al-Fawzan anakuja studio, anajibu maswali ya watu. Vipi Sheikh Nais, kamera ile haramu? Kambia hapana, yule ameona maslaha ya da'wa. Na mimi nacheza hapa sio naimba. Nikaambia wanafunzi wangu, kam ala dhahri al-ard min shajara wa laysa yurma illa ma biha thamara. Ndugu zangu, miti mnajua miti duniani iko mingapi? Mingi sana. Kila mtu hupigwa mawe. Mchongoma mnaujua? Ushakuona mtu anapiga mchongoma anataka matunda? Mti gani unaupigwa mawe? Matunda. Nikaambia wanafunzi wangu, ustadhi wenu na matunda yameiva ndio maana napigwa mawe. Laiti nisinge alikuwa na matunda nisingepigwa. Na nikamwambia ustadhi wenu ni dai wa kimataifa, napigwa mpaka kwenye ma YouTube. YouTube si mtandao wa kimataifa? Na mimi wa kimataifa. Lakini ndugu zangu, nikamwambia yule kijana si kweli Sheikh. Mimi nilikuwa naqil na waeleza Waislamu kitu nilichosikia baina na hukumu baina Waislamu wanaopigana bakora kwa ajili ya kutikisa kidole, kutotikisa kidole. Hivi nilivyosema wamekata kata wakana ni. Tena nyingine wanasema kishki kwa maandishi ajifanye hakubali nyimbo. Japo katoa CD uharamu wa nyimbo, yeye mwenyewe ni muimbaji wa Bongo Flava. Subhanallah. Hii ni dhulma wallahi. Dhulma ntasimama nao katika mahakama ya Allah siku ya kiyama. Sitowasamehe. Wakachukua maneno. Maneno gani? Nipo msikitini nawaambia, "Naam, usiwe kijona kijana wa yoya." Utakuta kijana akachanganyikiwa sema yo, ya, yi, natoa mifano au sije hamjai kunisikia? Wamechukua yo, ya, ye, unaona kishki kwa disco anasema yo, ya, ye. Waislamu kweli hii? Billahi alaikum kweli? Mimi naimba. Sasa mtajisikia vibaya ikiwa kile kitu kilichoelezwa ni nacho. Mimi sina. Kwa nini nipate pressure bwana? Wallahi sina pressure, mimi ninacheka. Imeingia kwenye YouTube siku ya kwanza tu nikapigiwa na watu wangu. Alhamdulillah na watu wengi wananipenda kwa ajili ya Allah na mimi nawapenda kwa ajili ya Allah. Kama Sheikh, fungua YouTube sehemu fulani, andika baadhi ya makosa ya kishki, utaona jamaa wanakuchapa. Nikafungua ta kosa ya kwanza, tauhidi wala shirki hajawahi kuongea. Nikacheka sana sada, kasema kweli jahil murakkab. Alafu kosa lingine aliyofanya yeye, anachukua zile CD zangu anapitia moja moja ili anikosoe. Uislamu huo? Hii ni sunna, ni manhaj al-sunna wal jamaa. Mtume anasema ya ma'shara man amana bi lisanihi wa lam yadkhul al-iman fi qalbihi la taghtabu al-muslimi wa la tattabi'u awratihim fa innahu man tatabba'a awrata akhihi al-muslim tatabba'a Allahu awratahu wa man tatabba'a Allahu awratahu madha fadhahahu walau fi 'uqri dari. Mtume anasema enyi mlioamini kwa mdomo hali kwa imani haijangia moyoni, msisengenye Waislamu na msifuatilie aibu zao. Hakuna mtu ambaye hana aibu. Tumekuwa kama matrafik bwana. Trafik akikamata gari atakosa makosa? Na weka utachukua sidi ya Sheikh Kishki utaona makosa mengi katika lugha, katika kila kitu, kwa sababu zalla iko. Ndugu zangu, kuna siku moja nilitoa hotuba ya Ijumaa, siku nyingi sana,
nakumbuka wakati barobaro atakao kuoa sijaoa, namzungumzia Nabii Ibrahim alayhi salam, nikasema sura za Qur'ani zenye majina ya mbili tu, suratu Muhammad na suratu Ibrahim. Misijui kama nimeongea hivyo, pressure shanipanda, nina jazba kwenye khutba na ngea na foka. Nimetoka Muislamu hujaniambia, nimekwenda kula wali wangu mashallah, nikalala nikapata kailula, niko ndani ya usingizi bana, nikakumbuka kwenye khutba leo nimesema sura zenye majina ya manabii sura mbili tu, Muhammad na Ibrahim. Hali hii inaonyesha mimi jahil? Nakuulizeni, ni zalla. Hata mtoto aliyefadhi juzu amma anajua iko suratu Nuh au hajui? Kuna suratu Yusuf, uongo. Kuna suratu Hud, uongo. Kuna suratu Yunus. Hii ni vitu vya kawaida. Kama utafuatilia aibu za mtu utapata nyingi tu. Lakini hizi ndio juhudi zetu sisi. Na hii tuonyesheni juhudi zenu. Niletee CD moja kwako na wewe uliotoa. Hata isiyo ya kuona, kuona wewe unasema haram, sio? Ya kusikia tu, tulete. Nitakukuta ndo wale wale, Rabbana innana ata'na sadatana wa kibriyauna. Nitakukuta ndo wale wale pengine wa kibriyauna. Kwa hivyo ndugu zangu, na watahadharisha, ulimwengu wa sasa, ulimwengu umebadilika, ulimwengu wa rudud. Naletewa ma CD, Sheikh Fulani kakusema kwenye CD. Nakuja naangalia Sheikh anasema mashekhi hao wako hivi, kuna mwingine akutaja jina kabisa na picha yako, anasema ah, mimi sihangaiko na sina pressure na watu, sina time ya kuwaradi hao, nataka mimi ni waradi, nikiwa radi ndawapana chachati hawa, mimi sina time nao kabisa. Wacha waendelee bwana, wacha watu dhulumu, wacha wabebe madhambi yetu siku ya kiyama, watupunguzie mzigo wa madhambi, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo nimemsifu yule kijana, kama yupo hapa wallahi ningefurahi ningemuona yule kijana alionikamata luta leo, kana mashekhi ni kweli wewe umesema maswala kutikisa kidole hivi, kabla wallahi sijasema na siwezi kusema, nilikuwa na nukuu, wao wakachukua zile nukuu wakatengeneza kama mimi nimeongea hivyo. Kwa hivyo wanafunzi wa kisauni, na kuhusieni jamani, mtakapotoka hapa shughulukum shaghil iwe kusomesha umma, kuokoa umma, kutangaza akida, kutangaza kitabu cha Allah na sunna za mtume. Na msifanye kazi ya kusema fulani kafanya hivi, Sheikh fulani na makosa haya, Sheikh fulani na makosa haya. Acheni mambo ya watu. Mtume alipowauliza masahaba atadruna malghiba, akasema akasema Allahu wa rasuluhu aalam, akasema alghiba dhikruka akhaka bima yakra. Kusengenya ni kumtaja ndugu yako kwa jambo ambalo analichukia. Wallahi sikutegemea haya maneno ningeongea. Sijawahi kuongea kwenye CD yoyote. Nimeongea leo kwa nini? Naona ghafla tumekuja kwenye topic yangu. Alafu leo hii hii kuna mtu kanifuata, kaniuliza swali. Ah, na Allah ndio kaniwafikisha leo kuongea. Lakini haya mambo sio ya leo wala jana. Ukienda kwenye YouTube sio leo, ya siku nyingi tu. Na sio haya, na yako mengine mengi kuingia, utaona. Hatuna time. Msiamini kila mtakachosikia dhidi ya mashekhe. Fatilieni siriza ya mashekhe mtaona. Na hakuna binadamu aliyokamilika. Na hawa watu ni mahasidi ambao wamekosa kazi ya kufanya, wako free kweli kweli, na ndio maana wanafanya kazi kubwa kama hiyo ya kutukana, kusengenya, kutia dosari waislamu wenzao. Ndugu zangu, naomba radhi kwa kurefusha hotuba yangu na muhadhara wangu. Anwani ya muhadhara wangu ilikuwa kizungumzia watu wawili ambao Allah atawapandisha daraja siku ya kiyama hapa duniani hadi kiyama. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat والله بما تعملون خبير. أسأل الله العلي العظيم الذي جمعنا في هذا المسجد المبارك أن يجمع من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. ردنا إلى الإسلام الصحيح ردا جميلا، ردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا، ردنا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم خذ ثأرنا على من ظلمنا، اللهم خذ ثأرنا على من ظلمنا، اللهم خذ ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا.
واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. نكشكر سانا شيخ أبو بكر وكن يتيا من برياك وليو، نوشكر ما شيخ مع علماء ومعهده تكوفوا فموجة ونفونزي وإسلام فأجملا، جزاكم الله خيرا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.